Now, President William Ruto has hit out at Azimio party leader Raila Odinga for terming his presidency as illegitimate. Speaking today in Kiambu County during the burial of Pauline Kuria, who is the sister to CS Moses Kuria, the head of state told the Azimio faction that they should forget about handshake. Unajua, ambiwe, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Iyo maneno yake tunaijua. Na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia, tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba 1. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Kwanza huyo dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our sister, she's under some iko maneno. Wale jamaa wa system kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Nimesikia wakisema ati wanataka Sava ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IBC walifungua Sava zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34B iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii Sava wanasema kuuliza ifunguliwe ni Sava gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Oh, sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu. My friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii hasla kweli?